kwani babe leo hatuja yake. Nimgojeni kamgoja. Kwani alienda wapi? Hai. Sema. Ah, mimi nashika tumbo hivyo. Mai, cramps zinaniuma. Ati cramps. Ah, hata hizo cramps, unajua hizo cramps hata mimi nilikula. Yesu. Niko na umu wa. Kwanza siku nyingine nilikula cramps kilo mbili. Jesus Lord. Unaongea nini sasa? Bona? Tangulino anaumu wakapata cramps. Look at you. Unashanganga saa zingine nini nafanya na wewe. Unakuanga na akili hata. Mtu wako hapa tu anaumu wana kitu kineza. Fanya ni make fun. Kaa kitu na zako nolo. Alikuwa hivyo. Ayeleo, ibosio. Ayedo, rikodo. Karibu. Sasa my dear. Hey, niko poa. Uko aje lakini? Niko poa. Wow. Hey, kazi ilikuwa aje leo? Hey, kazi zileo. Unauliza? Karibu kiki sasa. Niko na story kubwa na wewe. But mambo ya Mungu tu. Mambo ya Mungu ni gani sasa? Ni mambo tu ya Mungu tu. Sasa na si leo umerudi mapema? Eh, hata wewe umeshindwa hivyo, si ndio? Maji ni kufutwa kazi. Hai, si kufutwa kazi. Unaona vile tulikuwa kazi. Saa kukalipuka hivi, imagine wafanyikazi wote wenye tunafanya nao kazi wamekufa, imagine. Wakakufa? Eh, kukalipuka tu. Sauti za umeme zimeshikana tu hivi. Kukalipuka tu. Na wewe hujakufa ama ni umeme walipua? Hapana, mimi naweza fanya kitendo kama hiyo. Mimi nilikuwa tu kule kwa choo nikikunia. Oh, ulikuwa choo. Ni Mungu ni mzuri. Sasa familia zao wenye wamekufa zitakuwa aje? Familia zao? Umesikia ati wanalipwa 10 million Kenyan shilling. 10 million Kenyan shilling? 10 million. Imagine 10 million. 1, 2, 3, 4, 5. 10 million Kenyan shillings. Sasa si basi hata wewe ungeenda ukufe. Jesus is Lord. Sasa wana sisi tupati hiyo 10 million. Na umerudi hapa bure. Yapa. Yapa. Wewe bwana. Wacha kibana usinge na kitu hapo ndani. Unaingia na viatu kwa nyumba yangu wewe. Hey! Mchezo bana. Unaingia kwa nyumba yangu na viatu bana. Unaona hiyo carpet ninua 200. Yesu. Bana. Wambona unakuja kwangu asubuhi. Na unataka kuingia ndani ya nyumba bila kutoa viatu. Hapana mimi. Unaingia kwa nyumba yangu na unaona carpet nilinunua. Unakuja kuingia na maviatu zako na unajua sahihi kuna matope. Chai. Eh bwana, hata kama viatu yako ni hiyo. Mimi sitaki hiyo bwana. Fanya vitu zako bwana. Ai. Kwanza aenda bwana. Unakuja kesho. We do keep quiet. Ni nini? Siwache niingie ndani. Sasa ungea wapi? Kwanza huko naingia na ukuta kuingia na viatu hapa ndani. Si ndio? Hapana bana, tufanyangi hivyo. Mimi sitoi hizo viatu za 5000. She wants hii kapa sini ya 200. Hapana bana. Acha ujinga mimi. Kwanza unakuja aje asubuhi ya kwangu. Ah. Aidha utoi hii kapa nje, mimi sitoi kiatu. Wewe unaingia na viatu kwa nyumba yangu. Imagine mimi naingia. Aidha utoi hii kapa ama mimi sitoi. Mimi uingii kwangu. Mimi sitoi kiatu. Mimi uingii kwangu. Mimi sitoi kiatu. Sasa utoke hapa yeye. Mimi sitoi kiatu wewe. Wewe unipigia kwangu. Acha ujinga. Tuende kwa kwa. Ah, mimi sitoi. Sasa viatu ya 1000 na carpet unajua ni carpet. Carpet ya 200. Naezaje toa viatu za 1500? Hapana bana, tufanyangi hivyo. Mimi ni kwa. Wewe uingii kwangu hai. Wewe viatu viishie hapo. Mimi sitoi. Ai wewe hapo fanyangi vizuri. Ingia hapo. Mimi sitoi. Mimi sitoi.